kina mama hatutasimama vizuri kwenye zamu yetu. Amina. Kwa kina mama tunataka kusimama kwenye zamu yetu. Na ndio maana nipenda kutambua wanawake kama jeshi kubwa. Amina. Amen. Wanawake tuna hekima. Mwanamke umebeba hekima. Amina. Mwanamke umebeba hekima. Hebu soma Mithali 14 mstari wa kwanza tuone historia moja. No, samani. Soma Samueli wa kwanza 2. Samueli wa kwanza mstari wa 25. Samueli wa kwanza mstari wa 25. Usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana kwa Bwana wangu aliowatuma. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story, utasoma vizuri. Mungu akikupa neema ya kusoma na nzima. Nabali yeye Biblia inasema kwamba alikuwa anaitwa Nabali ni mpumbavu. Amen. Amen. Huyu ni mwanaume kina baba mtaleza. Huyu ni mwanaume. Amen. Amen. Lakini mke wake alikuwa ana akili nzuri. Kumbe kina baba ana akili nzuri. Amina. Amen. Amina. Amen. Kwa hiyo huyu Nabali ulitoka Daudi alikuwa anataka mifugo. Nabali Sí.